Yaani unapofika sasa kwenye yale maamuzi ya kwamba ndio nakubali kuingia kwenye safari au hapana, pale natakiwa kuchunguza kila tabia. Kama huyo binti unayemkubalia aliwahi kuwa na mahusiano huko yasiyo salama, hakikisha kwamba hii tabia hivi tukioana atakuwa kaiacha au ataikumbuka. Hii tabia hii hapana. Kuna vitu fulani tunasema ambavyo tafiti za kwenye mambo ya ndoa nazo zimekuja zikathibitisha. Mahusiano mabaya ya awali kabla mtu hajaingia kwenye ndoa yamevunja ndoa za watu wengi zaidi ya 50%. Kwa sababu mtu anapotoka kwenye haya mahusiano ya kwanza, wengine wana mazingira ambayo hayajaishaisha, yani ana unfinished relationship, kwamba sio kwamba wamegombana, amewahi tu kuolewa na wewe. Kwa hiyo sasa unakuta amekaa alafu anakaa. Sasa pale mtu baadaye anaanza kufikiri sasa, mateso yote haya anayapata wakati kule kulikuwa kuna rafiki yangu tuliachana kwa wema. Sasa mnaendeleaje huko? Sasa nimeoa, wewe si umeoa, unanipigia simu huko na mke wako. Ninachokipitia huko mbali. Wewe achana na mimi bwana. Ongea na wewe, sikiliza, nataka nikupe mchapo kidogo wa mwanamke mwenzio huyu. Na nikakwambia mchapo wa mwanamke mwenzio. Unakuta watu wanafika huko, wanaanza tena mahusiano yaliyoachwa zamani. Wewe huko umekasika sana, nitamnyosha. Unamnyosha nani? Unajinyosha mwenyewe. Utakuta mtu yuko pale akirudi umenuna. Sawa, okay, mmeshindaje hapa? Mjambo, sawa, barikiwe. Kuna chakula? Ameingia katoka. 50 zako. Na hiyo tabia ikikaa miezi 3, ikikaa miezi 6, ikipita mwaka, ndoa hai.